kati ya watu waliodharauliwa na minimo, walionekana hawafai na minimo, kati ya watu waliodharauliwa na minimo, walionekana kwamba hawafai na minimo. Na minimo, na minimo walioteswa, na minimo, na minimo walioteswa. Nilikuwa matopeni mimi, nilikuwa mavumbini mimi, ila Bwana akaniona kanitoa mavumbini mimi, ila Bwana kaniona kanitoa mavumbini mimi. Na minimo, na minimo, na minimo, na minimo, na minimo, na walio barikiwa, na minimo, na walio inuliwa, na minimo, na walio heshimishwa, na minimo, na minimo, na minimo. Mwanzo nionekana kama mtu ambaye sitaweza kufanikiwa, sitaweza kufika popote. Nilidharauliwa, nikaonekana sifai, lakini Bwana wa majeshi, Mungu aliye juu, akanitoa mavumbini, akanifanya kuwa mtu mpya, na sasa nimekuwa mtu tofauti. Nasema asante Yesu kwa sababu wewe umenifanya mimi kuwa mtu mpya, na umenifanya mtu tofauti na vile binadamu walivyokuwa Tanzania. Maneno ya wanadamu yalifikia hatua yakanivunja moyo, nikaona kwamba sitaweza, lakini Bwana akasema nami ndani ya moyo wangu, na nikaona kumbe mimi naweza kufanya lolote. Asante Yesu kwa kunibariki, asante Baba. Amen. Nami nimo, nami nimo, asante Baba. Nami nimo, nitoa mbali, asante Baba. Nami nimo, kwa kuniheshimisha, umevuta maneno yao wanadamu waliozani sitaweza, sitafika. Kazabuti twende, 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 kazabuti twende. Haha, mwenye suraha. Hehehe. Haha, nami nimo. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Yuko mmoja tu anayejua kesho yako, naye ni Yesu Kristo. Nami nimo. Haha. Tunaye mwanaume
aliyeshinda kifo na mauti. Una haja ya kukata tamaa kwa sababu ya maneno ya wanadamu.